Over time pia vitu zimebadilika juu tumekuwa na mafunzo mengi. Tumekuwa tunafundishwa kuhusu haki zetu. Sana kwa mtu wa kijiji kitambo ilikuwa vigumu sana hata kuenda kwa ofisi kama ya chief, kuenda kwa ofisi ya chief kutoa malalamishi yetu, lakini kwa muungano mnahimizwa juu ya haki zenu, kudai haki zenu. Na hata ukienda kwa ile ofisi ya serikali hauna uoga, unaweza kusimama hapo na kuongea kuhusu ile kitu imekukwaza.